Asana nyoto wano kwa hivu kutivu ya nanga tuwa lomu tatamu tutu ya vienta uro tulimu tauni eye chisansi ustegela tuwa lomu nyini nyini kumonalisa tulimu valentine valentine kute wansiru wa uro tuwa lomu kumonalisa jewa le kwenyavu bayo kwa samu yeso mnyavu wanyavu wa kuitani nyavu wapita na reiso hey na reiso hey wani kutivu vila hivu soko tumulio soko tuwe valentine erietia bana anga tunimiru wanyo lala zinebebi wakaka yungira angomu kazi nyoko. You get it? What do you? Consider you. I was telling you to the union and said to the Manisa, and I don't know to the Kachara, and you and I know. But Valentine, they could once in a long room. I know. Katijangu. Katikora vote, eh? Ostegete. Ah.